Yes. Wageni waheshimiwa ndio wanafika. Aya, kumaya mare kama kunero ikaine.
tene Apana, hatuwezi endelea hivyo. Itarake iwa boke welcome wa shimu wa seti wega. Neguo, are you ready? Are you ready? Are you ready? Wapikelele na shangu ya mwashimu wa seti. Wapu makofi mazuri. And a special request ya mwono wetu mwashimu wa wito great seti. Roki ni jeto ina wegongo. Hamweke ya gongo. Itaomba team seti wakuja hapa mbele ndio wageni waweze kuona tukasani. Hatuwezi imba hii wageni waheshimiwa governor na watu wageni wako tafadhali kwa heshima governor deputy governor speaker tafadhali waheshimiwa wote ambao wako hapa let us come and encourage tafadhali.